Adoame Romugeni Mrega. Najua muda umeyoyoma na staki kusema mambo mengi. Na nitasema haya mambo ambayo tunazungumzia leo ya BBI. BBI ni ya kuunganisha watu wote. Tonyiti dani ado aito o. Othe. Na kama tunataka kufanya hivyo, lazima kuwe na heshima. Kama nyinyi mulichagua Rais Uhuru, lazima Rais Uhuru apewe heshima. Tunakubaliana hiyo? Na kama yeye alipingana na baba, alafu wakashikana wakasalimiana, heshima ni tuwapatie wote wawili nini? Heshima. Wale ambao wanakuja hapa wanasema wanaunga BBI mkono, alafu wanawanyima nyinyi wenyewe heshima, wakizungumza wanangoka. Hiyo si heshima kwa Ameru. Tumeelewana? Hiyo si heshima kwa Ameru. BBI is not just about executive. Si mambo ya viti peke yake. Wale wanapinga BBI, manake ndani ya BBI kuna mambo ya kupigana na corruption. Wanaongea juu ya utapeli, lakini hii BBI ukiangalia point ya nane ni ya kupambana na ufisadi. Na kuna point ingine pale. Kama wewe pale mbeleni umewahi kuhusiana na ufisadi, you are not supposed to be cleared to run for a political position. Tuko pamoja? Nimalizia niambie watu ya Meru. Nyinyi mnakuanga kitu moja. Mukiangalia hizi namba ya census pamoja na Central Kenya, Mount Kenya, about 30% of the population, you must be on the negotiating table in the new constitution. Lazima tuwe kwa me. Na sisi tunataka referendum ikuje, tuje tuongee na nyinyi. Twaranirie gutari maheni. Tumwere ole akuhiana. Twehamwe. Hii kiti ya rais. Mimi nimewahi kung'ang'ania. Nilikuja, mnajua hata Rahim tulikuwa na yeye hapa, si ndio? Si mnajua hivyo? Ni kiti ya heshima. Kama hawa hawapati Uhuru heshima, and they don't have to be forced, wapatie kiti heshima, manake kiti ni ya Wakenya wote. Tiguo. Yetekea mneneke hee okay. Mutiguo na wegaga iwa muwe amurathime. Ndugu yangu, Musalia Mudavadi. Ma DVD.